Na wakati mwingine mwema Mungu wetu ametufikisha tena ili kuweza kuonana tena katika siku hii kwa ajili ya kuendelea kujifunza Biblia pamoja. Kwa hivyo nawakaribisheni nyote ili tuweze kujifunza pamoja katika siku hii. Tuko na topic ambayo ni nzuri sana, topic ambayo mtaipenda sana, topic ambayo iko na matumaini makubwa sana kwa kila mmoja ambaye atakayesikia topic hii. Wakati mwingine utaweza kuwa umesikia pale kanisani ukifunzwa, lakini maybe jinsi ambavyo utakavyosikia katika siku ya leo itakuwa tofauti kidogo. Na itakuwa ni ya manufaa sana na itakuwa inatuchenga sote katika imani na kututayarisha kwa ajili ya kumraki Kristo anaporudi hivi karibuni. Hebu na tuombe ili kuweza kuanza kujifunza topic hii. Mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu aishiye milele. Masaa tumekuja mbele zako, tunajinyegesha miguuni pako. Tunaomba Roho wako Mtakatifu aweze kushuka kwetu ili aweze kutufundisha ili tuweze kuelewa na maandiko. Asante Baba yetu kwa vile mko pamoja nasi, kwani tumeomba tukiamini msikia kwa jina la Yesu Bwana na mkombozi wetu. Amen. Sasa wapendwa, katika siku hii topic ambayo tutakayozungumzia ni topic ambayo inazungumzia mambo ya siri. Kutiwa muhuri. Kabla tujaendelea sana, swali ambayo najiuliza, what's a seal? Je, muhuri ni nini? Bidhaa zinapotengenezwa na ili iweze kuruhusiwa kutumika, ikiwa ni vyakula, lazima iweze kupimwa na idara ambayo inayoshughulikia mambo ya ubora wa bidhaa ili kuona ya kwamba hiyo product ni genuine. Ikiwa hii product haijawekwa seal, inamaanisha the seal of approval, inamaanisha ya kwamba haiwezi kutumika kwa ajili ya matumizi ya binadamu ama kwa ajili ya matumizi ambayo imekusudiwa kutekeleza. Sasa nikiwakumbusha kidogo, unaponunua kama ni kinywaji hivyo, unapata hapo imeandikwa kwa kifuniko kwa kusidi pale, hapa imeandikwa kwamba if the seal is broken, do not consume. Unaona? Sasa what's a seal? A seal is a mark of approval. Yaani muhuri ni alama ya utambulisho ya kuonyesha kwamba hiyo kitu ni halisi, ni kitu ambacho ni bora. Sasa mbona tunajifunza kuhusu mambo ya siri? We are talking about the seal of the living God. Andika hapo juu, kama unaandika chini juu hapo title, andika the seal of the living God. Kumbe Mungu ako na muhuri pia, natia watu wake. Revelation 7 huo mstari wa 2 na 3. Revelation 7 2 and 3 nasema hivi: And I saw angel ascending from the east, having the seal of the living God, and he cried with a loud voice to the four angels to whom it was given to hurt the earth and the sea. Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri wa Mungu aliye hai. Akawapigia kelele kwa sauti wale wa malaika wanne waliopewa kuiduru inji na bahari, akisema, msiduru inji wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Unaona? Kumbe watu wa Mungu, kabla Yesu hajakuja kuwachukua, lazima watiwe muhuri.
Kumbe ndio sababu Yesu alikuwa anasema ya kwamba nimewanunua kwa thamani. I bought you at a price. Ya kwamba ni lazima watiwe muhuri ili kuthibitishwa ya kwamba wao ni watoto wa Mungu. Naona? Sasa, swali. What is the seal of the living God? Muhuri wa Mungu ni upi? Muhuri huu ambao umetajwa ni upi? Wengine wanaweza kusema ya kwamba ni Sabato. I don't have any objection to that. Lakini tutakuja kujifunza baadaye. Lakini sasa nataka tuweze kujifunza katika Biblia, tutaona ya kwamba kuna muhuri ambao mtu wa Mungu anafaa kupata ili kusudi aonekane ya kwamba amethibitishwa na Mungu kuwa yeye ni mtoto wa Mungu. Sasa hii nasema ya kwamba ni lazima hao watu wa Mungu waweze kutiwa muhuri. Huyu malaika anasema msidhuru nchi, msidhuru bahari mpaka tutakapo maliza kuwatia watumishi wa Mungu wetu muhuri. Unaona? Sasa swali ni hili. Huu muhuri wa Mungu ni nini? Je, muhuri wa Mungu ni nini? Ufunuo 14 mstari wa kwanza. Inasema hivi. A lamb stood on Mount Zion, and with him 144,000, having his father's name written in their foreheads. A lamb stood on Mount Zion, with him 144,000, having his father's name written in their foreheads. As you can see, Revelation 7 inaposema hapo hivi ya kwamba wanatiwa muhuri katika watu wa Mungu katika vibaji vya nyuso zao. Ukienda Ufunuo 14 inakuambia huo muhuri ni nini. Inasema ya kwamba having their father's name written in their foreheads. Unapoangalia maneno haya ambaye yanazungumzia kuhusu jina la Mungu katika vipaji vya nyuso zao. Ukirudi katika kitabu cha Yeremia 31:31, nayo inasema namna hii. Kuna kitu ambaye inasema hivi. Inasema, but this shall be the covenant that I will make with the house of Israel after those days, says the Lord. I will put my laws in their inward parts and write in their hearts. And I will be their God, and they shall be my people. Naona? Ya kwamba, since the name is associated with the character. So, your name is your character. So, the character of God, the name of God is the character of God. Sasa ukirudi katika hiyo Yeremia, inasema ya kwamba, nitaweka sheria zangu katika nia zao, ndani yao, katika nia zao. Na katika mioyo yao nitaziandika. Ukienda 34 inasema ya kwamba nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao. Sasa ikiwa hivyo anasema mtu hatafundishana na jirani, mtu na ndugu yake ama mtu na jirani yake wakisema mjue Mungu, maana wote watanijua mimi kuanzia mdogo mpaka mkubwa. Nitawasamehe dhambi zao na makosa yao sitayakumbuka tena. Sasa unaona? So the seal of God inaonyesha is the character of God. And this character of God will be in the minds of the people of God. So wakati tabia yako inapobadilika, hata jina inabadilika. Kwa mfano, tuseme wewe ni mhubiri. Na imepatikana kwamba wewe umekuwa unaingia watu. So, watu watasema kwamba wamepata mhubiri akiiba, ama watasema nini? Watasema tumempata nani? Mwizi. Kama wewe ni mhubiri, umepatikana wewe unahusika katika mambo ya uzerati, hawatasema kwamba tumepata mhubiri akifanya uzerati. Watasema ya kwamba huyu ni mserati. What happened? Ni nini inabadilika? Wakati jina lako inabadilika mpendwa,
tabia yako ikibadilika, inabadilika na jina pia. Sasa watu wa Mungu ambao wameitanishwa na Mungu, ambao Mungu anawaita watu wake, they have the character of Jesus Christ in them, ambao tunasoma katika kitabu cha Wagalatia ya kwamba is the fruits of the Holy Spirit. Unaona ni character ambayo ni nzuri, a holy character. Na unaposoma katika kitabu cha Yeremia 23 inasema hivi, and this is his name whereby he shall be called the Lord our righteousness. So Jesus Christ was meant to be a righteousness to us. Alifanywa kama utakatifu wetu. Kristo akafanywa kuwa sheria ya utakatifu kwa watu ambao wamemwamini. Unaona? Yeye akafanywa kama sheria ya utakatifu. Na hiyo sheria ya utakatifu kwake tunahesabiwa haki kupitia kwa njia ya imani. Sasa wale watu ambao watakaotiwa muhuri, maandiko inasema the number is given here. Wengine ambao tunaona kwamba wanasema this is a symbolic number, you see, watu hawezi kwa sababu wanaovia kwamba huenda hawatakuwa miongoni mwao. Wanaona hata hiyo namba ikesonga kidogo. But inasema kwamba Revelation 7 inasema ya kwamba 7:4 mpaka 8 inatuambia wale ambao watakaotiwa muhuri. Inasema hivi. And I had the number of them which were sealed, and they were sealed 144,000 of all the tribes of the children of Israel. Wale ambao waliotiwa muhuri ni nyumba 12 wa nyumba ya Israeli, the 12 tribes of Israel. Ukisoma hapo kwa chini utaona 12,000 from the house of Benjamin, 12,000 from the house of God, 12,000. Utasoma mpaka utafika if you add up hizo tribes zote, then you will see that zina add up to 144,000. Question: hii inazungumzia old Israel ama the modern Israel? Ukikumbuka ya kwamba Israeli za zamani walipomwasi Mungu akawaacha. Na anasema kwamba nami nikajikusanyia watu mimi mwenyewe katika kila kabila, kila jamaa, kila lugha. Tunaona kwamba katika kitabu cha Ufunuo Yohana anapoonyeshwa 144,000, anaonyeshwa tena watu wengine wengi kama mchanga wa bahari. So hii namba ambayo ni 144,000, which is a special group, hawa pekee ndio waliotiwa muhuri kulingana na hiyo fungu vile inasema. Wale ambao waliotiwa muhuri ni hao ambao wanaotiwa muhuri. So hawa 144,000 lazima wawe katika siku hizi za mwisho. Lazima wakuwepo kwa sababu hawa wakati wa Revelation 18 ambayo inazungumzia about the loud cry. Hawa ndio wakati watakapokuwa sealed, and then therefore they will come out. They will come out waweze kwenda ili kuwafikia wale ambao wako nje, out of the church. Nje. You know, when I talk about the church, ukisoma katika 1 Timothy 4:1 inasema Roho anena wasi ya kwamba siku za mwisho wengine watajitenga na imani kwa kusifuata roho zidanganyazo na mafundisho ya masetani. So those ones who will remain in the faith will be among 144,000, and these 144,000 are the ones who will give the loud cry of Revelation 18:1. Unaona? Hawa ndio watakao kusanya wale ambao wengi kama mchanga wa bahari ambao Yohana alionyeshwa wakiwa wamesimama kando ya bahari ya Kio. Unaona? Umeona hiyo kitu? Sasa tuendelee kidogo. Tuende katika kitabu
cha Isaiah 8:16. Does God still have to do anything to do with his law? Isaiah 8:6 inasema hivi, find out the testimony, seal the law among my disciples. Find out the testimony, seal the law among my disciples. The law which is being talked about here in Isaiah 8:16 is the law of righteousness, which ambayo tumeonyeshwa ya kwamba Jesus Christ was meant to be a law righteousness to us. Kitabu cha Hebrews 8:10. Then you can see that, you can prove. Hebrews 8:10 nasema, this is the covenant that I will make with the house of Israel after those days, say the Lord. I will put my laws into their minds and write them in their hearts. Since Jesus Christ is the law of righteousness, yeye mwenyewe anasema kwamba ataweka sheria hiyo, yeye akiwa ni sheria ya haki, atakuwa ndani ya watu wake. Anasema I will put my laws into their minds. Yes. Can't you see that your mind inaonyesha your character? So in your mind inaonyesha the character you have. So the people of God, they have the character of God, which is the holy characters, which we have seen. The character is associated with the name. So your names, your character. So you have Christ's character. Then inaonyesha ya kwamba we mwenyewe utakuwa mtakatifu jinsi Kristo alivyo mtakatifu. Na sasa swali, katika wale ambao wako katika hilo kanisa la Mungu ambalo litakuwa liko katika siku za mwisho ambazo tunaona ni siku hizi, ni watu gani ambao wanaotiwa muhuri katika kanisa hilo? Ambao tunaona wakilisha ile the old Israel. When you read Ezekiel 9:1-4, and then it says, and the Lord said unto him, go through the midst of the city, through the midst of Jerusalem, and set a mark upon the foreheads of the men that sigh and cry for all the abomination that be done in the midst thereof. Unaona? Yeye anaonyeshwa kwamba jinsi ambavyo watu wa Mungu wanapotiwa muhuri, akaonyeshwa kwamba hivi, wakaambiwa hivi, inasema, and the Lord said unto him, go through the midst of the city, through the midst of Jerusalem. Jerusalem ni kanisa la Mungu, and set a mark upon the forehead, the mark which we have seen in Revelation. Then is the name of God, which is the character of God. Of them, the men that sigh and cry, those ones who receive the seal, are only those ones who sigh and cry for the abomination which is done in the church. Unaona? Uwezi kutiwa muhuri huu. Muhuri huu ni muhuri wa kipekee, wapendwa, ambao watu ambao wanaopata muhuri huu ni wale ambao wameshika amri za Mungu na wako na imani ya Yesu ambaye ndiye roho ya unabii. Na watu hawa wanalia na kuugua kwa sababu ya makosa yanayofanyika ndani ya nyumba ya Mungu. Wakati kitabu cha Timotheo wa kwanza fungu la 4 mstari wa kwanza inaposema kwamba wengine watajitenga na imani kwa kusifuata roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, hawa wanabaki katika imani. Hawa wanalia na kuugua kwa sababu ya makosa. Wanaonya watu wasiende kinyume na mapenzi ya Mungu, na wao wenyewe wanakuwa ni role model. Yes, wao wenyewe wanakuwa ni mfano wa kuiwa na watu. Ni mfano wa kuiwa na watu. Wanaonyesha by example. Wanakataza watu hivi sio hivyo inafaa kufanya, na wanaonekana wao wenyewe hawafanyi hivyo. Wanaweka watu katika njia ya kweli ya kuonyesha ya kwamba ni Mungu pekee ndiye anafaa kuabudiwa, hakuna Mungu mwingine kando yake.
So these people, they have the spirit. You see, kuna mahali Yesu mwenyewe alikuwa anazungumzia about the coming of Elijah the prophet, ambao tutakuja kujifunza hapo mbeleni. Inasema kwamba these people, they have the character that which was in Elijah the prophet. The character ilikuwa nayo, alikuwa anapinga false worship. So these people wanapinga false worship in the church. Wanapinga false worship. They worship the living God, na wanafanya kulingana na jinsi ambavyo anavyosema, na wanafuata misingi na imani ya mitume, ambaye ni imani ambayo Kristo alikuwa nayo na mitume wakaiga kutoka kwake. Na kanisa la Mungu katika siku za mwisho litakuwa limeshikilia imani na mafundisho ambayo ilikuwa ni mitume pamoja na manabii, na Kristo akiwa ndio cornerstone. Yeye ndio jiwe kuu la pembeni, Christ akiwa ndio the head of the church. So this is a church ambaye Mungu anataka katika siku hizi za mwisho, ili iweze kuwa nuru kwa watu. Sifuate watu kwenda kwa kanisa kwa sababu they are just for the sake of going to the church. No. Soma maandiko. Omba Mungu akusaidie. Omba Mungu akusaidie. Mali uelewi, omba. Wacha kufuata wahubiri. Omba. Soma maandiko na Roho wa Mungu atakufundisha. Maana maandiko inasema huyo Roho akisaa kuja atawafundisha, awatie kwenye ukweli wote. Ndio tukaona katika ile kitabu cha Yeremia 31 na 32 inasema kwamba watu wote watamjua Mungu. Wakati gani? Wakati huo wa Roho atawafundisha na watie kwenye ukweli wote. And Jesus Christ anasema in 2 Corinthians 3:17 anasema mimi ndimi huyu Roho. Nani atakufundisha? Kristo mwenyewe ndiye atakufundisha yote ambaye aliambiwa na Baba yake. Thank you, na Mungu asifiwe.